أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين صدق الله العظيم وما لنا من لوم اليو الدرس يتي اليو يسبكيشا أربعة وانت سبعة أو وانت فكر لوم الله سبحانه وتعالى أو لعن وانت سبعة أو وانت فكر لوم الله سبحانه وتعالى أو لعن ينجو أربعة وينجو wasaba na ilana yuiregea juleka kula mtu mzima ma mengonu wantu wao imregea ilana yunga nontaru marantaru ntaru yerono wantu wao mwezi ngu subhanahu wa ta'ala kwa mbali awa laani na mwezi ngu narjali risike mengonu wantu wao au mwezi ngu subhanahu wa ta'ala naika wa mtu mzima aliyo harupa wantu wao wani mwezi ngu mjali alawe harupa hii mtongo zuwa harupa istuabia zu Mtume sallallahu alayhi wa sallam alisa arba hadithi mba Laana Allahu sab'atan min khalqihi min fawqi sab'i samawati wa raddada al-la'anata ala kulli wahidin minhum thalatan wa la'ana kulla wahidin minhum la'anatan takfihi Mal'unun man amila amala qawmi Lut ملعون من ذبح لغير الله ملعون من أتى شيئا من البهائم ملعون من أنقى والديه ملعون من جمع بين امرأة وابنتها ملعون من غير حدود الأرض ملعون من ادعى إلى غير مواليه رواه أحمد والنسائي أربعة أيام جمعين sallallahu alayhi wa sallam barika risu muharba muda mwengi au zaidi ya mahaminne nyangu hadithi nakara yusu oma abo leo sire giyati na mbavi manaza ati dhizamtu mene qur'ani zore giwa na hore giwa na hore giwa basi harba hadithi nwani mshume sallallahu alayhi wa sallam ramemba la'ana allahu sab'atan min khalqihi Allah subhanahu wa ta'ala al'ani wanrumfukare mengoni waizumbezai Allah subhanahu wa ta'ala al'ani wanrusaba wanrumfukare mengoni waizumbezai min fauki sabahi samawat ujuba izimbi nguzumfukare ujuba izimbi nguzumfukare demwezingu al'ani wanruwan waradada al'ana irege ililana ya Ini wantu wanwala ni wanshuleka kula mtu mzima harfao isimregi ya tamarantaru Mbala anaizo isimregi ya marantaru Basi Allah subhanahu wa ta'ala alani kula mtu mzima mengonu wantu mfukare wano mengonu wantu sabandwani La anaikomba isimtoshelezi ya mtu yukama di alani wanamani manala anali yukama Kune mwanadamu aja tolu harwa zirema za Allah subhanahu wa ta'ala Jadu mbidziwa harwa zi rehema za Allah subhanahu wa ta'ala Bibala wawo mwanadamu wakano ungi ampevoni Mwanadamu wawo kano ungi harwa rehema amezingu Kano ungi harwa impevo Allah subhanahu wa ta'ala Mwanadamu wakano kama angiar wa irehme Allah subhanahu wa ta'ala Madame ilo mwezi subhanahu wa ta'ala amlaani Bada wa mtu wa handa ilo mbarjarjiru wani arwa Mtuwa ni kambali wa laani wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam Yesa mal'unun man amila amala qawmi lut Mal'unun Mal'unun من عمل عمل قوم لوط فحدم روم صلى الله عليه وسلم أر أواني سحروا وانفكر وانكمل ولا نوى
basi mtu wa hanza mtu awa ainyesa harfa mtu mfukare wana awa mtu sabanika mbadwala na mtu mesamba malunu manami la amala kawmi rupin mbamwezi ngu alaaniwa mtu wafanya shitendwa shee kawmi ya mtu mirutu wako ifanya lili watu miraji mtu wabia mordeni wani mtu hanza Ali uharwe hadith ya mtumeni mtumeni saba mwezingu alani wantu saba mengonu kwezu mbezahe ujuku ezipi nguzo saba na ilana yu simedeli ya mtu kula mtumeni wawu ilani simedeli ya marantaru mwezingu alani ya kula mtumeni wawu mwezingu amblan lani ilo mbaisi mtoshe eleze ya mtu wahanda manna amila amala kawmirut ni mtu wafanya chitendu wa shilisi nungolo kawmirut liwati ufiraji Baba na mtu baba mtu baba na mtu baba apite haja yake mtu mshare na mtu msha apite haja hizo nazo pia singi ya mtu baba na mtu baba mtu mshe na mtu mshe mwanamme na mwanamme mwanamshe na mwanamshe zo pia singi ya 40 ikosa na walikosa nini wanadamu hadha wafanye tabia yenu wafanye ufirati na wafanye ili watu yenu harbi ardhi mwezi subhanahu wa ta'ala awangamiza Ni namna mwezi subhanahu wa ta'ala awangamiza wangamiza namna ile mbao utakawa wasiyeshite na harbi ardhi nbani madamu handa wafanye tabia ni watu firaji baba na baba mrumje na mrumje wale wanadamu wale watu handa wafanye mwezi subhanahu wa ta'ala awangamiza mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa laana ni mwezi mtume saba لا ينظر الله إلى رجل أتى رجلا أو امرأة في دبرها رواه الترمذي والنسائي ما سبب ميزين سبحانه وتعالى وكان غاليا من آدم متبابا أين اللي متبابا بنا متبابا على لم متبابا بيتي حاجة يا شيء هواش أي أوائل على لم جمشا بيتي سواش أسي أبيتي هي حاجة هي حاجة شيء هواش أي في دبرها دينغوني بامجمشا هو زي ما كان غاليا بنا ميزين سبحانه وتعالى Waikam rehebu mtu mordeo Adha mordeo mwezi subhanahu wa ta'ala waikam rehebu Ija arbaazi timba Mtume isa sina arbaazi tiangi ya ii hadwari yetu mordeini ya ii Liwatu ya ufi rajiun Mtume saba Man ata haidhan au muratan fi dubriha au kahinan Faqad kafara bima unzila ala Muhammad Mtume isa Amba mtu ikomba de mtu ikomba de aende ya mtu mjano na haidhi kwa maana mtu mshia na haidhi kwa shida wazia njola na wewe mtu baba na mtu mshia na haidhi awana nifasi au mtu ani mtu ikomba de shida mtu mjano na haidhi ni maana ati mtu ani na haidhi mtu mjano na haidhi au aende ya mtu mshia hidi ngoni unyuma mtu huo au kahina awashi ya mganga فقد كفر بما انزل على محمد او مثل كفر القران يشوشو مت محمد يبان تروموتاروزين بان توفيا تروغونزي مبان بو ساسا مورو حرايكم ان يشوشو مت محمد صلى الله عليه وسلم لدغبا من اتى حائضا رجليا متواجما يتعلل متمشلون حيد بيتي حاجه او متمشلون حيد ومتوا اكفر القران او امراه في دبر او مجوما دي اجيما يمجومشي دينغوني ونوما انجي افيراجي مجو مزيم سبحانه وتعالى مجو اكفر القران او مجو اجي يمغاني كنا جا كفر القران تو غوزيني زون تارو بان تو فيان غونزي ما هو حراي القران وراي القران كو ريسو شو محمد صلى الله عليه وسلم بس نقولي وان تو غوزي دو خطواري تينا بل مسودا Nikuwa na madhambi kwa mashetani ibilisi lanatullah alayhi yehimo fanywe tawa mkabala wakati siko baone shetani mtu shetani ibilisi aona mtu baba mwanamme apana mtu baba ujumo de wasi fanya ni watu bashetani wewe bi shetani ibilisi wewe kawa ima baharu mbali hule angalia ana mtu shuki wantu wale bali tazimalike yanshia zimbingu zuri rita ba sasa kuharwa shibane shanti kati kwa wale mtu baba pana mtu baba ujua au mtu mshia pana mtu mshia ujua sifanya baba na mtu baba au mtu mshia na mtu mshia zimbingu zuri rita ba sasa kuharwa shibane shanti malaika ni malaika sona sasa ndende zimi harwa zinsa sasa zimbingu de soma sura tu ikhlasu ya ta zimbingu de sasa za mzingu zidaria emini Inzi gati ndoza niwa tu yufiraji na leo wala tamroji faharu na usifu na waona hujeyesa baodi wa firao wa firao leo almuhimu lo dhambi la sita migati za mwanadamu
mengoni wa makosa maloba mtume sallallahu alaihi wasallam mtu wa mtu kama afanye itwa biyai mtu afanye mtu kama afanye itwa biyai au mtu afanye itwa biyai ni na higa afumba kaenda toba bakshida tabili tafuna lo kaenda toba mambezi wa mswamin basi mwezi subhanahu wa taala waye uzubili hamalika kaburin bale jem gogora imro horezo mtangesa bazima na watu wa mtume lutuale wangamidziwa hasbabia ya ufiraji wa kuwa huwa ni wa kufanya maadamu ilo mboyo manadamu kwa islam harubato mme muhammad afanyo utwabia ufiraji awasifanyo utwabia ufiraji ajaba kisha na ufiraji juniliwa tuyuta kaenda toba kabloka mba kafa ayatamta mwezi mswa mahazi yetu wabia yubasi naika afuna lida milo wako mwezi mwezo bilha malaika ije mgogora kaburi nbali ni mtange sabazima na ontuwa na ontuwa nbali ontuwa kwa uyo kwa uyo mtu melutu dume sallallahu wa sallam ya sama man mata min ummati ya amalu amala kwa umiluti mtuafa man mata mtuafa min ummati mingono wa matu wangu mtuafa mingono wa matu wangu ya amalu amala kwa umiluti mbaka kufanya shtendwa itoabia ye kwa uyo mtu melutu wa kuyifanya afu kaida toba na kufa yetu abiyaini na kalahu Allahu ilayhim hatta yuhashara maahum mzingu wa mdeplasi mtuo wa edata na jihana wa ntolo kufanya hili watu hune baanda wafu atampaka asha baanda wazima na wabi mana wa asu baanda wazima na wantua mtuwe mtuolo kufanya hili watu Ibn Abbas radiyallahu anuhuma yisaba inna lutuya idha mata min ghayri tawbatin mubusikha fi qabrihi khinzira إن اللوطية إذا مات من غير توبة مسخ في قبره خنزيرا بمجوم في راج لو فنيو لواتي نتوكم بوايه ولا نعود بابا نتوهون ونتوفنيو توبيين إذا مات قدتهم بجافهم من غير توبة أفهم كيدا توبة مسخ في قبره خنزيرا ويكو سوا بزوا كبرنا فنيو بوروكو Anika burina bila tulwa bali mzigo mshaji zi sura zi anfanya sura ya puruku Mwadamu yiko mbako fanya ni watu ufiraji tajafu Na ito abia ini Mwaya hifa na ito abia ilman baka ida toba Wai mzigo kaburina arifanya sura ya puruku Mwawe li nilika bila handa Mtume sallallahu sallam ayisa ayisa arwa hadithi nivani Ayisa arwa raisa arwa dhima ontu saba Ontu saba wani mtu wa handa ملعون من عمل عمل قوم لوط العنوم توفني عمالي قوم يوم تملوت وقف من الوفراج يوم تبابا يوم تبابا يوم شرم جمس أما متوا بني لبا مزيج أملاعن من غير بزوم بزهال عنو وجو بزيم غزو سباهو نيلان نسمع اللي تمارن تارو نكابولا لعنز من كلهم تبابهم إلى أن يسمع توش اللي زم توا بني ملعون من ذبح لغير الله على عنوم تواتينزا Ati dishundu ambaka humbuwa karongwa lichina la Allah subhanahu wa ta'ala Kuli mbala tinza mbuzi ya wati nzi nkuhu wa wati nzi banta wati nzi Baka humbuwa lichina la mwezi nkarongwa lichina la mwezi ngu Kambumbuwa mwezi ngu subhanahu wa ta'ala kata tinza shudu shile Nika ustinza mbuzi, ustinza nkuhu, ustinza gondi, ustinza banta, ustinza shudu shudu kwa shundi Isuna lukamba imbayunulo itinzao Nguilo itinzao ustoha fanyi yusuna kwa mukabili kibla Ya bilolo kwe bismillahi wallahu akbar Bismillahi wallahu akbar Simbalo kalsi ziyata unu kwe piyo intingo Imizine ikantihe Ititintihe Yuli suna ya utinza Suna ya husinza shurushto kwa shundi Shinyama Mata fiyo ketinzo Fiyo ketinzo fiyo uriyo hulawa Amba motinza mkuhu au lape, au mbuzi, au nyombe, au shima shungu nchundu ushtinzao. Ustuwa yekeba lisembia laholi, ulitarisha, ulirengeleza, la tayari, ulishudu fete, mbawa ikiwa hamiga isika isitinza. Bala wa shini mashile ushifunge iminu, funge iminu fete shini mashile ilifane shishitambie. Intongia vili shini mashile, mingoli wasuna kwa shini mashile ushikabili shi kibla. Wekabili kibla, shini mashile shikabili kibla vo, Rupa bismillahi wallahu akbar Mawal sembia kani sije Tute pwye mizi ta uti timizi le hisi Awa yudi na mna mfatinza wa hako usilamu Ama wala mwata mwishu kama mtu adala Mtu adala na jawa mwata wala mtu islamu adala Mtu jo swami hila Udala kwa rupa bismillahi
Mana kulla sulu shitinzo sobrano bismillahi wallahu akbar bismillahi wallahu akbar sembele kalisinzia atam palo sino kemba balo na una sembia kalisikanta una pre pre kalisikanta ulishu ja sulu shinye mashine uja usinu kwa tayini tayini kushida sinza tra je babo sta bi shinye mashine mana mana do mi utambi so shinye mashine babo na kosa una dambi Wauna kuso na dhambi wauta kabloka mbakwa tindi isinye mashile Wangali nsembiala holi halili sikanda wakali sikanda Wangali break halili sikanda wakali sikanda Nika usipani makali sikanda wauli ni suje uli rengenite Nike bali sitinza ibu tindi isinye mashile Ama raisa vani Tuna vani vantungu zulembazo Hapani hapo islamu Wasme islamu sara mito Kama hontu umotlo we tindi zulu rusti zile Tuna vani mtu kumbo we Mtu kumbo we juswi Mtukwema wa yujusi na baandhi ya wanasora na ya mahudhi Kwa nata mweboti dhani Wani wasif sana lishwa mbasujua lishwa ulashashia Chaulashia ya mahudhi na manasora manu wanadi Ama wanazoni kwa wangu yuko mwoka Kwa nashua barili zinyama Yosi mkuhu na zinyama zinyama alimuhimu Alifwa chini kwa madhoma na wadi nizo pia zoba kisha di wawo Madhoma na wadi nizo pia zisoba kisha di wawo Mwantu yonyo yonyo Kwa hindi wano wakono lasimu Wano lasimu kama watunde Isin kuu sinari kuu zina zisi tindu hasharnia Ali nyama ini njiyo isi tindu isi nyama ini nyama ini zisi tindu hasharnia Allahu a'lam Uzo piyo sibakishari wali mafundi wa dini watu yomba lwa bula Uzali kena hii dini Ama wasi honu Wasi honu leka usila shirao shitoko shina kwa usila mabawa usila nyama Nukabra we bismillahi ule shirao basi Kisa honu leka ya bakisha hawa zuzi bakisha di wawo Uyo wantu yomba di madhoma na wa hii dini zuzi hawa Mwezi nga sunambi doba Wajini wakana idina idina idama na idina mfe mfe ya jeje Karsi lishu wa sunu mbaka wantu wa wasti mza wakala zi mga mbaksir sizi ila Maizu wa mana zo zao Mana zabaza mtume sallallahu wa sallam wa mtume Mtume wa mtume Aisha radiyallahu anha Ama mbiya mtume Ajama mbiya mtume mba Ya Rasulallah inna qawman ya atunana billahami la nadri adhakaru Adhakaru sallallahu alayhi amla فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سموا الله عليه وقولوه صحيح البخاري انا عائشه رضي الله عنها امام بيامتو من بي رسول الله وانتو تصوان وانتو نور فينجيا نيما وايشا واهير باي وانتو تصوان وانتو نور فينجيا نيما وايشا واهير باي نيما يا وين نا واسي كارستي جوا بحال وقت وقت تنزي نيوبي زو زين ما كنت وقت وقت تنزي زو زو زين Alu arunga bizwa, anu arunga warunga bizwa, arunga bismillahi au kawiru mwakasi juwai Aisha wa mbiyamu mba, buhanu tano uru vingi, anye mba wajja mahiru mbayo Nasi karsi juwa halwa kwa wakata kutinza, zinga miyazin Awa kata kutinza nyumbeza uzin, awa kata kutinza nyumbuza uzin Halu arunga bismillahi au kawiru mwakasi juwai njungoi Watu mtume, sallallahu wa sallamu wa mbiya Aisha radiyallahu wa namba سموا الله عليه وقولوا بمعنى نمرغو بسم الله ايش نشموش الله بلا هو موليش ريوشو تنو بسم الله مردو اسوا واسي ليو نيغو نياما نما ما باوا از نياما سي جوفا ني كارسو بان علي وان وان واسين داني وان ما اهل الكتاب يا هما اهل الكتاب ما يهودنا من نصارى واسوا واسوا علي شو بيش لو هل وان تو اوز نياما نياما زاري سي اوز سي الله اعلم Almimwe mwole ishireo Sofa njiti yadro kwe bismillahi Bismillahi Ule ishireo ule inyama basi Nibakisha awo ito amane bakisha di wano basi Mtu wafili kamba di ala aniwa Mekon mwesimu amlani ushube zimbi nguzo sabahoho Mtu wafili di mtu mba atinzi Maloonu ni mandhaba hali ghairi lehi Mtu mba di atinda shuru Sipu yo kamba adhukuru Jina la Allah subhanahu wa ta'ala Mtu wafili mwesimu amlani Mtu wararu mwezimu subhanahu wa ta'ala amlani malhonu man ata shay'an minal bahaimi Alaaniwa mtu alola shundu mengonu bezinyama Alaaniwa mtu ajimai shundu mengonu bezinyama Alaaniwa mtu kumba andabiti shahawashahe harwashinyama Yon
na wani ule mama na baba baisho mtezeshe rekeze mihono bie itokole mtambi shatukiwa mwezi mkwe shuka mba hutambi shena jo dunia nivali kabla ya arwai akhira baba u mama mfanyato kwa baba bahole mtambi sha kahapiza bie atukiwa mwoli indana suko zisho joni maho suko zina kwa mwaheta sene imiono awai undi mwanangu lasi almuhimu Mengoni watu mbovu, dewo hapo ni mengo watu kule mbovu hata mkasiso maidhinu wa ijuwa kamba Ule baba, ule mama, mtu mnogo zambahi na mnajifuwa, mtu mnogo zambahi na mnajifuwa Yo, ishizungu yu mwole mbari sobo wa yusu, ishizungu tarende hawa zungu harba inti ni mani Bao kule usubu wani, uparamu mbole baba na mwana, mwana kasipu tamambia Amambia baba hii babangu au papa, mambia wani kwa levye Levye, yo levye, baba hotadara na kamu levye babao babao beisha rendia mbuluazi tabe babao ezi vwe ikio mwanea mwambia mwabangu wa upapa yuli vya ule baba sasa na jau ule mama na jau mwabao ezi vwe ikio mwanea mwambia mamama au mbangu yuli vya ule mama yuko maishi zungu yuko maishi zungu shengi hata kusipu kwa mwambia papao ba papa au mbangu au mama au mbangu usipu kwa mwambia Mama levye, basi tamu le levye, baba huru kuro levye, oto kiro mana hati mana ajora ajora na jo levye, alizo yunda, ya bini sera bani haru usilamu, ule baba hu haru usilamu, ule baba hu utaya. Waya na haki na kwa wapa na wahi una urebia tajiri, anaki malia wa sharenge, wala sule shwara, baba uta, na baba uta tujwarenge malia hu wala sule shwara. Biwo mwana kusu uswaru uslamu mborege baliya baho na mba wala kwa mla idini kwa tahaji na muzeti autorizasyo Mana tiri, mana wawo mwana, na izmali za wazilozi miliki, izli za baho na mba, izli tiza Naka uswamu na waili musta, ustara buspara hazi, uspara tiri Izli nebo baho na mba wawo wawo hafadhi, wawo liyatani, mana wasili wawo Nyangu wawo, na izmali za wazili za baho na mba, mtume Zama za mtume sallallahu alayhi wa sallam, jabu anipa porosha mtu Abiku bale ya mtume jabu ya mtume mbaya Rasulullah mwana wangu ni timza timleye timso timso mesa tatwani sitosi mali zangu timangu simangalia asante sina mali tisina njini kasina angalia na ana mali katule mtume mwamba innaka wa amwalaka li abika wa wale zimali za huza baho ni mwana mbawana Rasulullah mbaba wa ujuka barege mbaliya mwana ayru mina mnatahawu arumi arwazi zi hajazaki Bo mwana kuno shoko morenge mali yamba ho rumi na mna sababu baho lazima aho bi mwana lazima aho ana muhimu na kwa watu wote ba sawa sawa na damu tunaweza fanya kule baba na mama he more ni hamtu mungu hazi more ni hamtu kwa kuomba sawa fanya ya design design wa mtu kuza na humsubiria marongozi maana mara mtu more ni hamtu mungu mara ni kwa mtu wa hasira na ghadhabu na hurongo marongozi madhiru tumsubiria mama ho tumsubiria baho tukuleta pia tuhamdia uzo bali subiria maana wewe kamtiti muongo wewe ukamtiti wewe mwana Ukamtitu mrelebba humbovu na mahone Ukamtitu wakumbra vishia, umnyalia, umtia maji, umtia mahojwe kamwade kako na napia kwa hafwa kwa nasha Emore ni ya mtu muho, emore ni ya mtu muhazi, mbaho na maho, so nasha Uwa subiri, nita kwa subiri, ya mbo uluhazi, uwa na uwa nasha mba Tuzo ndiva, uziru, hamadi na mna utu, tamu iloto mfanyi uzo mbaho na maho Weka mtu waluhazi, ona mna utu waru kuzo mbaho na maho Dunia ni wadema na mwezi kwa tujo na uvena, so mwana mwana ule usha upa ufanyi Alivia mali na mna loko mfanya zobaho na mmao Na ula tahadhari Zobaho na mmao usimremenkeme Usimlihize umsubirie Baho na mmao usimremenkeme Usimlihize umsubirie Ufanyele zono ba Somalisto mkalisharati Nekasu utezari mbaho na mmao usulihiza umsubirie Umsubirie Nika kwa umsubirie usimjibu wa ujua ba Andabule zaulina ya budu nia na kia basi Mtu wararu kwa mtu wanda mwesi kwa mlaani Malonu ni manaka wanive alaani wa mtu yiko mbade Afanyi ambuhu bahe na mbahe Mtu ambao na mbahu warendeze ma mtu watano Malonu ni manjama abayi na mroatin wa bnatiha alaani wa Mtu yiko mbade atanga yesa behina ya mtu mshe Alula mtu mshe wa bnati alule na umwa na mtu mshe uli Alula mtu mshe wa mlule na umwa na waki Zulu kuluma si igiri talo bani Baba ulu na mtu mshe, ulale na mtu mshe, ulege na umana, wasa ule wasa wasa umanakango, ule mwana huwa mza. Maporo ikiri mahagama, wate tishio bazo mwese kutajua uruko mwana, maporo ikiri mahagama, la justice,
arabaide mtuo aenda kutwa mahakama mvule akaya arege mwana haole akana waita mwana haole mito mwana haole bala boyo boyo mahakama bala mahakama hukumu lwao wanadamu mahakama mama yani abila jalenze ujaleza romba wani shantu na hiba ni fungwa shantu na hiba ni fungwa tashangu la regale ni fungwa bimana kaumwana wangu na mlale na wena mmisa ni mfungwa tena Dila lil yani mwanao lile fufu la rengwa resingo za ndi mwanao afanywa wariwa fufu arme singo za baba na fufu la rengwa arme singo za mtu mshule de mwanao la afanywa mzigo wa mungu basi mwanao ule lile fufu la ho lile fufu la lawa na wao basi mtume saba la na Allahu naki hajuzu mzigo alani mtu alula fufu la mzigo alani mtu alula mwana wake mzigo mlani mtu amlula mwana wake mwanao wa mzauzo wa mlumba Besha ule mwananka mwenye haram kama umegulibu yani kama ufanye zina na wai wahibulu la mbae mbara na wawo haram kama ulale na ule mwananka mwole patu zole mwai kama ule mwanahu sana wanda waparsa daraja ya ushinyama harimu ule mwana atama nangu na mrenga na mmita na mlola na mmita na mlola na mmita nini wala damuwa alimuhimu zin men gonma songo ne bazu haram war bosdam odor funozum kunozu baka walo de kuma sabab man waqa ala dhati mahram faqtuluhu sahihul hakim tulma di ayende leya tulma di ayende leya mi haye zomi yani zile nasaba zai ile lumba haram diwa faqtuluhu muafu tulma mana yola zimo na wafu bi wakati tini wakati mo na da masrum min sharia Allah subhanahu wa ta'ala basi mtume sallallahu alaihi wasallam manunun man jamaa baina imra'atin ala an yumtalu lam tumshe wa ibnati alula la umma la mtumshe wa alula mtumshe alula la mwana wa mtumshe na kaule mwana wae wa mtana mtumshe au le mwanangambo wa mtuona cha mtu alaniwa manani madam mordeo mwezi subhanahu wa ta'ala amla bala mtume sallallahu alaihi wasallam harwa ya sita malunul man ghayyara hudud al ard alani wa mtu abadili imipaka ya shibande shanti bani singele mkabala wa yehu wa hubia na harwa ziborni ya makura ya mahura leo harwa zima za tuzili bani tuyele kere na ukama mtu wa mrege mnye ardu ina kawusi mtu wafanyi makirtasi wa mrege mnye ardu ya wafanyi makirtasi wa au ile borni ya ho ika borni ya ita fano kaka ujo wi adilo no ito ye tam ngiliam nyawe na ya plus mrenge ya nyawe plus ujo je bor pa mo badili borni ile ba basi me golo ba kosa ba lobo we kana ardu ya ho lazim borni ba no ido lazim ba lazim ka ba ikai ni kura la oli zianda le zie ba ke se vale nyawe kasenda shamba no kasenda mi ya ro pe ondo wa pui borni ya ile wangeze metro na metro mrenge mi plus mtu afero mordi alaniwa ramani malolo managayara alaniwa mtu managayara mtu abadili mtu ashaje odud al ardi mipaka isibanisha zimana ya makura isibanisha mtu alaniwa na bantu mengoni baba tambo lubabu mtume sallallahu alaihi wasallam sabab arwadi ya mushla na aisha anna aisha radhiyallahu anha anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala من ظلم قيد شبر من الأرض توقه من سبي أراضين متفق عليه جماعة عائشة رضي الله عنها يسمع متأذلوم مياوي كي أسيا سبير يا شبر شانس نام أن سبير نام من هذه سبير نبالي جازني أن سبير متأذلوم مياوي كي أسيا سبير يا شبر شانس هنا من هذه بس متروات عند أريها zibane zanzi mfukare zibane zanzi saba bimana duniani tufanywa viaji ya handa na viaji ya vili ifanywe kama arihayo ulimdu azuru mumnyo kiasi ya subiri halini ya arodi msumgoro mumnyo
mungkin arah dia kesi asumir. Basi mana dalam umum sama tu wikahu atau dari payu. Minamin min sabi arah dim fukari arah di sabah. Tu dapat juga memjua tu atau azu kiam. Tu ada kesi asumir memjua betul memnya. Mjulima dia mungkin jam nyawa mentera. Awam mungkin sahaja nyawa arah dia kamil. Awam arah dia hektar dia hektar mungkin jam nyawa. Bukan saya makrifat semua mungkin jam nyawa. Nyawa kasih dah jadi dia. Oh nama nama pesa, nama nama pesa. Oh tuan pesa. Oh maka mahu tuan itu unibuan tu ribe unibya maaf. Oh kau unibuan tu nama wahabi arah dia antuin. Upare arah dia antuin. Ban. Yang bawa linda yang buat dunia ni ban ini zahab. Ini zahab tu jadi dosa. Arah dia akhirah. Basi mungkin saya nanti. Sendari wa arudi fukare kiamaho nimjuga madi adolomo arudi kiasia sumir impo de membro go to uzali kana man juga ile kenda dulma kuma saba ittaku dulma fa inna dulma dulmatun yawm al qiyamah la muriya dulma dulma nzima mala dama ya dunia wa itulara de hezita tishita shizima dulma yuska dulma nzima wo fanya manadam wo dulma manadam izo zara go zifanya nzita Pluriel ya shita zita nyengi suma miyomana damu kia maho. Alimimu mkula mtu ino mbani adhulu arudi ya mbani na ika ahayati. Na hirike zika mwenye mwenye mbani alu hayati. Bia ifa ho. Asinaru hezi arudi mfukarezu, arudi mfukarezu. Zanazine kwa sifanyu inkami ya tulwazo. Ambilu hayati ha. Haya fanyi sporo. Nadamu asinati hei dunia ini. I dunia neli kaya ushuna kamba ayiti hei. Ya bom tu na tarde, mas se mudou me, sallallahu alaihi wasallam sama. Harba wan tu saba wan. Mudou a sita, mas se amla no jube sibare, a jube aí. O jube simbin gozo saba. Neilare simbre geta marantaru. Na kula la las boas simto che jam tu a sam tu a sita. Mudou a sita. Malon al ani wa man ghayra hudud al ard tu yuma li abadili imi baka sibare shanti. Abdul Mumtu, Mtu Abdul Mumtu ini arwah arwah dalam negara, angkita negara angkita negara ini, Mtu Abdul Mumtu kiasi asumir, Mtu Abdul Mumtu ada go, awu shamba negara minyak, bajem nyokasi naji dailia, awu bajem nyokasi jual babale haho, deodof emakritas babale haho, urenge, wujud bawa beloho, isabu itu kasi sinyam. Amma Mtu asaba, Mtu amfukar mesin Subhanahu wa Taala amdani, malunul manida ila gairi mawanihi. Alaniwa mtu alasibishiwa na wengine batili udhama na wahi. Alaniwa mtu alasibishiwa na baba wengine batili mbahi. Bindi vani suwa firtaorije, hafaru mkabala wantuwa ndo mfaransa, wantuwa ndo manga. Alaniwa mtu alasibishiwa na baba wengine batili mbahi. Niwanatama watu makirtasi leo, watu makirtasi mtu yuka mtu, Aja tulo harwa, urengo ushanjwa, istre ushanjwa, ushambujo ushanjwa, ushanjwa makirtasi tawo rumba baose deule basi. Manaule ahimza tarendi amgubo, amambia ba a, emo ushambujo baole filkala kaza, maraji kwa na wale wohara, ba a, babangu dunu, wanundi babangu wako, ay. Simata mordeo, utumesa mba lono manida ala nomfairiwa, إذا غير موالي وانجيما سيدي ثمان واهي وانجيما سيدي باهي سيكا يوكنا وكيرو لهم تنجليك أننا وكما وعليه وسرنجا ومتو شو مسيرو ما كيرتا سيبانا سنو انجيو وسيحاريا مولا ما هو انجا سيحاريا ما فندو انجيو الدين وسيحاريا بكينا وكيرو كما ورنجي يمرونا سبيشنا باباهي يمتو يمسانجي استرياهي ومفاي باباهي باجي ما كيرتا سكينا وكيرو اسلام ما فندو انجيو سيحاريا Tamu sama apa sih buat imesha? Imesha ya mizing bintiyah. Imesha ya mizing Subhanahu wa Taala ya Allah Subhanahu wa Taala bintiyah. Basi kamu model bana suruh kita sihara. Basi mengurus berhadari. Mungkin ada aniyo. Ada aniyo juga. Sallallahu alaihi wasallam. Manida ila ghairi abihi mutairiwa. Nababa anhi batine bahe. Wahuwa ya alam nasi juwa fete. Mbaule ayin wole tine bahe. بس فالجنة عليه حرام بس ينفقوا مشو حرام الناس بيشون ببا عنجني بتر الباه نوعي مثل الناس بيشون من ببا ولي بتر الباه أسيجوا فين ما مولت الباه بس يوم تروحوا بلا الناس بيشون لا شوفين مولت الباه فالجنة عليه حرام
ibevwa mtu haramu sirengi hadithi yo kamili an saidi an saidi ibn abi waqas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala man idda'a ila ghayri abihi wa huwa ya'lam annahu ghayru abihi fal jannatu alayhi haram mutafaqqud alayhi an idda intasaba kadiban anasibishwa handambo anasibishwa handambo bole tede ndio bawo mtume sallallahu alayhi wasallama asalam bi hadithina a akeno kiru kama mtu anasibishwe na babangi basi na usiju afel bole tede bawo luko sabe ngolo makosa man babu atabisoni mwanadamu mwezi subhanahu wa ta'ala malmuun mtu alaniwa wala akeno kiru kama namna rengi na rengi akeno kiru ambabani mtu atafai makerta simba jana sibishwa mbona sibishwa na baba ingine akaina ukiri wana sono wengi wasi haraya rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairul man zakkaha anta waliyuha wa maulaha wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin.